Nisamee mama yangu kwa kutia huzuni, wasiwasi na hofu. Naamini kumbukumbu haikupotei toka nilipokuwa dhaifu. Miezi 9 ndani ya tumbo lako nilipokutia usumbufu. Hukula, kunywa wala kulala vyema, ila mateso maradufu. Baada miezi 9 ulijikaza kwa ujasiri, ila kiuhalisia ulikuwa dhaifu. Nisamee mama yangu kwa maumivu makali na kukutia uchafu. Nusu ya kifo likutikisa mapafu, ila ulijikaza kikamilifu. Simaanishi baba yangu alikutelekeza, la hasha, ila naye nje hospitali alikuwa na hofu, akiomba dua tuwe salama tena kwa uaminifu. Machozi yamtoka na furaha maradufu, ila kilio changu cha kwanza kwa mbali kilikutia hofu. Ulininyonyesha kwa hali zote tena kwa uadilifu. Hukujali umeshiba au pona njaa, ilokutia udhaifu. Kwa chochote baba alicholeta, nafsi yako ilikifu. Ulikuwa mke mwema kwake wala kumkhalifu, na mama bora kwangu muda wote ulitaka niwe nadhifu, na manukato mazuri yasiyoumiza kwa yake harufu, na mavazi bora machoni mwako sanifu. Ulinilisha kisheria na sio israfu, kwa sura nzuri ukinifananisha na dua njema niombea kwa raufu. Kwa baadaye niwe mtoto mwema tena mwadilifu, mwenye mapenzi na Allah na kushika njia nyoofu. Alhamdulillah kwa dua zako mbele ya maadui zimekuwa turufu. Mama, ni neno nililopenda kukuita mara kwa mara, ila hukuchoka kuitika sababu wajua ni mapenzi ya wako mwana. Hukupepesa jicho lako kwa usingizi mpaka katika dimbu la usingizi nilipozama, ila kwa uchovu wa shughuli na wangu usumbufu kwa usingizi nao uliegama. Simaanishi ulifanya makosa, ila kwa udhaifu wa kibinadamu ni haki yako na wala sikulalama. Katikati ya usiku ulioshonana tena kwa ulevi wa usingizi uliomwanana, kwa mbali ulisikia sauti yangu nikiita mama. Kwa ulevi wa usingizi ulishindwa kuitika vyema, uliinuka haraka na kunikumbatia ili niwe salama, ukinilazimisha kunyonya ili nipate kunyamanza huku ukinitazama, ukinipapasa mwili kama nipo na joto la homa, na dua nyingi ukiniombea ili niwe salama. Mama, ni maisha ndio tufanya kutengana. Natafuta riziki tena kwa mikono iliyo salama, narejea tena nyumbani kama mwezi mchanga ulioandama. Natamani kuziona tena sura za ndugu zangu tuliopendana. Mama, kwa kuwa ni wewe ndio ulinifunza kushika kalamu, sidhani kama hati yangu itakusumbua kusoma. Nisamee mama yangu nilipokuhusi kwa utoto ujinga mama neno kusema. Nisamee kwa lolote na kukumbusha katika waraka huu sio kuwa na hekima. Hofu yangu kubwa labda katika waraka huu sikutumia hekima. Nisamee mama yangu kwa kuvunjia heshima. Natumai kalamu hii ya furahi kuandika waraka huu na haina dalili ya kugoma. Naam, kalamu hii ya machozi na kutamani andike neno nalotaka kusema, ina natumai nawe neno hilo kuliona. Ndio mama, alipo sio maana kuwa sikupendi, ila nahofia kulisema ili usikate tamaa ya kuendelea kusoma. Kuna mazuri ambayo bado hujayaona. Nisamee mama kwa waraka huu mrefu, pengine macho yako yapo vyema. Natumai hata zawadi nilizokubebea zina thamani ya neno nilotaka kusema. Wengine walitamka hovyo, la juu yangu kwako lina gharama. Uzito wa neno hili laweza kutikisa hata mlima. Natamani kulisema mara kwa mara na kusababisha kifo changu kwa kukauka kwa koo langu na kupata madhara, ila wewe ni wa pekee kwa udhaifu wangu talisoma mapema na kulikemea ili niwe salama. Ijapokuwa nalisema mapema, ila simaanishi ndio mwisho wa kusema. Nahofia pumzi yako ya mwisho kugoma, maana nahitaji lazi zako ili niwe salama. Takriban miaka 9 sasa hatujaonana. Najiuliza sijui urembo wako umepungua kutokana na uzee unaokuandama, ama maradhi hapa na pale ya kuishi na homa kukuandama, ila natumai mzima na neno nasema. Nakupenda mama, nakupenda kwa hali yoyote na sitochoka kusema nakupenda mama. Ijapokuwa ujio wangu na kushtukiza, naamini dua zako zitaifanya njia kuwa na mwanga na kuniweka mbali na giza.